Wacha tu nikwambie. Na hii pesa yote hauwezi ni dictionary. Unajua kwa maisha ya Mkristo kama mimi na focus na mambo ya mbinguni. Nataka kujua kuspeak in tongues. So mimi mambo ya kushinda mnanisumbua, sijui eti Kizungu, sijui Kifrench, sijui Kiitaliano, sijui wewe unazongea French mweshi. Comment ça va? Ça va bien. Je m'appelle Ringtone. Hapana. Ni comment ça va bien? Comment allez-vous? Wewe umesema safari na bien. Hakuna kama alikuwa. Bro, mweshi siku mimi nili MC harusi yako there. And the who were there. Anybody why were you not at Akothee's wedding? Because Akothee ni chunga sana reply itaingia asubuhi. Hapana, Akothee ni mtu wa dunia. Akothee ni mtu hajui mambo ya Mungu. Akothee ni wazimu. Akothee ni mtu ajielewi. Utakosaje kuita chairman? Utakosa wacha nikwambie. Alafu Akothee ni kiburi mbaya, kiburi ya chini. Atakosaje kuniita mimi? Angalia wewe. Mimi. That is my sister. Akothee ni mtu wa Mungu. Wewe uliona watu wa Mungu hapo? Akothee is a wewe uliona watu wa Mungu hapo? Akothee alikuwa anaita walevi, watu wa bangi, watu wa madawa za kulevya. Mweshi, nini bwana? Akothee hapendi mambo ya Mungu. Nani wa bangi alikuwa hapo? Si wewe. The CEO of the company. These are his. Wewe unasema mtu kama Mutita, mtu kama Eve Mungai, Diana, Bahati walikuwa hapo. Unasema Bahati anavuta bangi? Diana Marua kwanza ndiye alimfundisha. Bahati alikuwa kijana mzuri. Can you list Diana Marua ndiye alifundisha Bahati kuvuta bangi. Nataka wa line up wote leo. Where list all the bank smokers in the industry. Dr. Fweneke. Wait. Aya. Diana Marua. Eve Mungai. Nani mwingine watu? Hebu niambie mademo walikuwa hapo. Nitakwambia kama wanavuta. Unajua Kenya mafuta. Kenya, sikia nikwambia wanaume Kenya hatuvuti bangi sisi. Wale watu wanavuta bangi ni wasichana. Ringtone uliwaona wapi wakivuta? Hebu angalia macho yake. Huyu ni mtoto mdogo. Angalia hiyo macho wewe. Wewe unajui kuona mtu wa bangi. Mimi ni Mkisii bangi. Bangi original inatoka Kisii. Hiyo hii. Wewe. Macho ya bangi hiyo. So unasema harusi ya Akothee tulikuwa watu wa dunia. Harusi ya Akothee ilikuwa na watu zile character Kenya hazitakikani. Watu wazuri kama mimi. Unajua Mama Aida alikuwa pale wewe. Huyo alikuja tu mlimdanganya. Yeye alifikiri huyo ni mama mzee. Alifikiri ameenda kwa wasanii. Kumbe wale watu character hivyo zote. Karen Nyama was there. Senate.